tena na gubaya. Watu sita wameuawa mapema leo katika shamba la mengo huko Transnzoia walipokuwa wakijaribu kuzifurusha familia za maskwota waliokuwa wakiishi kwenye shamba hilo. Inadaiwa kuwa kundi la vijana liliwasili mapema saa za alfajiri na kuanza kuzichoma baadhi ya nyumba za kwenye shamba hilo linalozozaniwa. Kwa sasa hali ya usalama, mtazamaji, tuarifiwa kwamba imeimarishwa ili kutuliza ghasia zilizojiri mapema hii leo. Ni tukio lililotokea alfajiri ya leo pale kundi la vijana waliojihami na silaha walipojaribu kuondoa familia zinazoishi katika shamba la mengo eneo la Saboti. Ni kundi linalodaiwa kukombolewa na mtu anayesemekana kuwa mmiliki wa kipande hicho cha ardhi cha kadri ekari 706. Watu wako wanaongea tu, wanasema ati tokeni nje, tokeni nje, kucheni, kucheni. Kucha, chua hii shamba siyo yenyu. Ndio leo hii mtachua hii shamba siyo yenyu. Mimi kusimama tu hivi kuangalia nje. Nikasema, oh, na mbona watu wenyewe ni wengi? Watu wakamwagika safari moja kwa hapa. Vijana hao walichoma nyumba nne kabla ya wakaazi wa eneo hilo kughadhabishwa na kuwaua vijana sita kati ya kundi hilo. Wakasema usiongee, usiongee. Ndio utachua sisi hii shamba siyo yenyu. Ndio mtachua hii shamba siyo yenyu. Nikasema, ah, kama siyo yenyu, kama siyo yetu sasa, simuaje tu mtuame vile nyinyi mnachua. Washukiwa watano wamekamatwa huku polisi wakimsaka yeyote mwenye ujumbe kuwahusu. Kulingana na wengi, vijana hao walisafirishwa na lori kutoka Kitali wiki chache baada ya maskwota hao kupewa ilani ya kuondoka kwenye kipande hicho cha ardhi. Mimi mwenyewe nilitumia gari langu kuwachukua askari pale Saboti, karibu askari sita hivi, hawakuwa na magari na walikuwa wana habari, wamejulishwa mapema. Sio mara ya kwanza kwa migogoro kuzuka katika shamba hilo la mengo, ikiwa mvutano mkuu baina ya maskwota wanaoishi kwenye kipande hicho cha ardhi na jamaa anayesemekana kwa mmiliki wa ardhi hiyo. Na nyinyi mlikuwa mmeshika nini? Saida Swale, KTN leo.